Kiukweli kwa sababu si mara yetu ya kwanza. Kwanza kwa majina naitwa Emmanuel Sabayo Isai. Nafanya kazi na Evos East Africa kuweza kusupport katika program ya inaitwa Voice. Na katika hii swala la tuzo tumekuwa tukitoa tuzo hii ni mara yetu ya tatu. Mara kwanza ilikuwa ni 2019, mara pili kaa ni mwaka 2022 na hii ni mara yetu ya tatu. Kwa tumekuwa tukitoa hizi tuzo kwa kuweza kutambua uwepo wa watu mbalimbali ambao katika sekta ya maendeleo ambao wanasupport jamii katika upande wa masuala ya kuweza kuinua wanawake katika masuala ya kiuchumi, katika masuala ya mental health na katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo katika hii nafasi ya kwa kipindi hicho kwa mara ya tatu sasa kuna utofauti kidogo, kwa sababu kwa mara ya kwanza kulikuwa tunaweza kusupport upande tatu ambao katika pande masuala ya wanawake, katika masuala ya uchumi na katika masuala ya arts, lakini pia katika masuala ya mental health. Lakini sasa hivi tunaweza kupata washiriki kutoka sehemu mbalimbali pia. Tumeona kuna watu wengine ambao walitoka katika masuala ya HIV and AIDS, lakini ni kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo tumeweza kuona kwamba katika kipindi hichi kuna mwamko mkubwa watu kuweza kutoka katika ushiriki katika hizi awards. Yes. Na nahisi awards zinasaidiaje kwenye sekta ya ubunifu? Hizi awards ni kuweza kutambua uwepo na pia kuweza kuhamasisha watu katika upande katika sekta ya ubunifu, ili kuweza kutumia ubunifu katika kuweza kuelimisha jamii lakini pia katika kuisaidia jamii. Kwa lengo la hizi awards ni kuweza kutambua mchango wa watu mbalimbali ambao wanatumia ubunifu katika kuweza kuleta maendeleo katika jamii. Kwa hiyo lengo kubwa ni kuweza kuhamasisha na pia kuweza kufahamisha watu kwamba wanaweza kutumia sanaa na ubunifu katika kuweza kuelimisha jamii lakini pia katika kusaidia jamii katika nyanja mbalimbali, iwe nyanja ya kiuchumi, iwe nyanja katika masuala ya afya na kadhalika. Asante. Nimesema kwamba hii ni mara ya tatu na shirika twice.